kambi ya Mwanza, Kakamega County, mutayari. Sasa ni zamu yenu. Kanisa la Hallelujah, Bwana na Bijairas Anale, wanawakaribisha ni wote katika ibada ya Youth Rally Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Ni ibada itakayohudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wahudumu wa nyimbo za injili kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya, kama vile K-Tunes International, shall bow down before thee. Omwana wa mama na senya, Olungo the Great, Julius wa Yesu. Papa Daniela. Iwewe baba, iwewe. The Queen of Luya Gospel, Feli Ken Ray. Mulanje, nyala fiosu kumulanje, alachiba masayo. Mulanje, papa wanje kumulanje, alachiba masayo. Mulanje, mumbalware kumulanje. Hilary Ashiundu, almarufu kama Yai Linetembea, na wengineo wengi. Nyimbo za sifa na mahabudu, zitaletwa kwako na kikundi cha Moyo wa Mahabudu. MC wako na naoda wako si mwingine bali ni Chris wa Mirimo. Kanisa linapatikana katika barabara kuu ya Webuye Kakamega, mukabala na kituo cha kuabiri magari cha kambi ya Mwanza. Alika rafiki na alike rafiki mwingine. Wote